Mheshimiwa Speaker, ndazungumza kwa Kiswahili, ndajaribu pia mimi kunena na Kiswahili. Mimi nasimama katika kanuni za bunge ya kwanza, ambaye nasema ya kwamba jambo ambalo halijaweza kuzingatiwa katika kanuni hili, Mheshimiwa Speaker anaweza tupatia mwenendo wa kufuatilia. Sijui kama nimeharibu Kiswahili ama nimeongea vizuri. Yangu ni kwamba tukitazama hizi kanuni za sheria, ili ndio tuweze kuketi hapa vizuri, ningekusihi kwa heshima kubwa uweze kutupa tarehe ile ambaye utaweza, kwa sababu umesema kweli, umezungumzia, umesema utatupa tarehe. Senator, na ni kwa sababu ya jambo moja. Mheshimiwa, nipe nafasi sekundi 20 peke yake. Senator Ledama, tafadhali regea kwa kiti chako na ukae utulie. Next order please. Senator Sifuna. Mheshimiwa Speaker, najua kwamba niko kwenye